Wasomi hai asubuhi, mwamba mbio mbio anawahi interview ya kazi. Akakipamia hiki kidada hapa. Kidada akamwambia, kaka samani, naomba unisaidie. Viatu vyangu vimekatika na siwezi kutembea peku. Naomba unistili nipate viatu vingine. Mwamba akamwambia, bidada, mimi niko mbio mbio huko naenda kuforce. Bidada akasisitiza sana anataka msaada. Akatoa namba ya kiatu akampa mshikaji. Mwamba ikabidi akimbie kunako duka la karibu hapa kama vepe, amsaidie ubidada apate viatu vingine tuendelee na utaratibu wake. Amefika hapa dukani, pesa alionao mfukoni ni kidogo. Viatu vinauzwa bei mbaya kweli. Mwamba akaanza kulalamika, unajua, endapo kama utanisaidia nikavipata hivi viatu, naenda kuachana na mwanamke ambaye nimemvisha pete na natarajia kumuoa. Ni siri kama mwanaume mwenzako. Mwamba akampunguzia bei, ikabidi Mwamba avirudishe viatu kwa bidada. Amefika akampa viatu bidada mbio mbio huko anakembea. Bidada anataka kumjua zaidi. Mwamba akasema sina muda, tutafutana wakati mwingine tena, mimi nawahi. Akamuuliza jina nani? Mwamba akasema naitwa Jose Daniel. Bidada akamwambia kila laheri, Mungu akusaidie huko na kwenda kuforce mazingira ya kazi. Sasa huko ofisini ambako Mwamba alikuwa anakimbia kuelekea, tayari watu wameshafika huko. Yani ni kwamba Mwamba ameshachelewa, watu kibao wameshaingia huko, kila mtu ameshikilia CV yake tu anaitaka kazi. Sasa kuna mchizi anaitwa Po. Po alivyoingia hapa, wakati amekaa naye kifoleni cha kusubiri, mara kuna bidada ambaye ndo kama HR hapa, ni muajiri, amepita hapa na waona vipi bwana, kumbe wanajuana na Po. Ni goma lake la kitambo alipotezana. Hey, naona kuja hapa, unatafuta nini? Mwamba anasema mimi nimekuja kwa ajili ya interview, nimesikia kuna nafasi ya kazi hapa. Bidada akamwambia wow, sasa kama na unataka huu mchongo rahisi sana, hebu ingia ofisini kwangu huko. Sasa Po amechelewa kuja, kuna wana kibao wamekuja hapo muda wamekaa foleni. Wakamwambia bidada, sio kweli bwana, hii hautendi haki. Sisi tumekaa muda mrefu, huyo amekuja sasa hivi unamwambia ingia wakati anatakiwa kaa, tusubiri sisi kwanza tuhudumiwe. Akaambiwa wewe, kwani hii ni mahakama hadi unadai haki? Sasa sikiliza, kama unataka haki hapa tutendi haki, ondoka ukatafuta ofisi nyingine itakao kutendea haki. Wana ikabidi wewe wapole tu amsikilize wa bidada, maana kugombana na bosi basi muda si mrefu ni lazima utauponza tu. Po akaanza kujieleza kwa bidada, unajua hii kazi naitaka, elimu yangu unajua, hilo ndo faili langu, unaweza ukaangalia ukaona CV yangu na wafaa sana. Bidada akamwambia as long as umeniambia kuwa unaweza ukaperform kwenye hii kazi ambayo unaitafuta, sio mbaya. Sisi wenyewe tulikuwa tunahitaji sana mtu ambaye ana weledi kama wewe. Bidada ikabidi arudi kwa wao wengine waliokuwa wamekaa kifoleni, akamwambia mwenyewe kusanyeni kwanza mafaili yenu, alafu tutawapigia simu baada ya kuangalia CV yenu. Mwamba akakusanya ile akasema sio sawa kiukweli, ulichokifanya umeonesha kabisa au sio mtenda haki kabisa. Akaambiwa nenda akatafute haki huko mbele ya safari. Kabidi wana waziache CV wakatafute maisha mengine. Mala yule mshikaji wetu alomsaidia bidada kule kununua viatu, naye amefika, kumbe alikuwa anakuja kwenye ofisi hii. Alivyofika amechelewa kweli. Mimi nilisikia kuwa mnatangaza kuna nafasi ya kazi kwa. Akaambia ushachelewa tayari, hiyo nafasi tayari ni kama imeshapata mtu. Mwamba akasema lakini ungeangalia CV yangu, na deserve sana hiyo nafasi, kama ungenipa nafasi nifanye kazi kwenye hiyo nafasi. Akaambiwa hapana, umeshachelewa, labda cha kufanya wewe acha tu CV yako, tutaangalia kama vipi, tutakupigia simu. Mwamba kupewa nafasi hata kujieleza kabisa. Na Po akaanza kumwambia wewe, hiyo nafasi ni ya kwangu mimi. Hakika kabisa hiyo nafasi hauwezi ukaichukua, nipo hapa Mwamba, hii nafasi naichukua mimi. Kwa bro, ungetafuta tu kazi zingine za kufanya, hiyo nafasi tayari imeshachukuliwa. Ikabidi Mwamba ajichenge. Sasa wakati Mwamba akiwa anaondoka, akapishana na ule bidada ambaye ametoka kumsaidia kumnunulia viatu naye kwenye ofisi hii. Lakini Mwamba akumuona huyo bidada, yani akumtilia manani, maana tayari ameshavurugwa, maana alijua anapata kazi alafu kama vile kimazingira kazi imekosekana. Bidada alivyomtizama Mwamba akamkumbuka, usino katoka kunisaidia muda si mrefu. Hakutaka kumuita. Akamuuliza huyo bidada mwingine alobaki hapo ofisini, kumbe huyo bidada ndo bosi. Akamuuliza mfanyakazi wake, yule kijana anaondoka pale vipi? Alikuwa na shida gani? Bidada akamjibu yule kijana alikuwa amekuja kutafuta kazi. Vimekuaje? Unajua hiyo kazi tayari kuna Mwamba huyu hapa tumeshampata, kwa hiyo ameacha CV yake. Hebu mpigie simu na hakikisha unampa kazi yoyote ile ambayo unaona itakuwepo. Kabidi bidada afanye kama bosi wake alivyomwagiza, na Mwamba akatambulishwa kwa bosi. Huyu ndo bosi wake na huyu ndo meneja mpya ambaye kimsingi wataanza kufanya naye kazi hapa ndani. Bosi kabidi aende kuzungumza na huyo Mwamba, kumuelekeza nini anakitaka na target ya kutafuta mtu kama yeye ni nini. Anamwambia kuwa kuna makampuni kadhaa anataka ingie nayo makubaliano ya kufanya kazi, lakini kuna namna anatakiwa ayavutie yale makampuni kwa kutengeneza proposal ambayo hao makampuni yakiona ataona yes, kuna namna ataenda kunufaika na huo mchongo ambao huyu bidada kampuni yake itakuwa ikishirikiana na hayo makampuni. Mwamba akasema hizo ndo kazi zangu na nimesomea hizo kazi na uweledi na nina uzoefu wa kufanya hiyo michongo, kwa mama usijali, hilo limeisha. Jose Daniel naye akapigiwa simu.
akaambiwa aje hapa maana bosi alitoa agizo kijana apewe kazi yoyote. Mwamba akafly na akasema hakika nimepata nafasi nilokuwa naitaka kwenye hii kampuni, si ndio? Akaambiwa nafasi imeshapata mtu, si nilikwambia toka siku ile. Kuna kazi hapa ya kusafisha. Kwa kama utahitaji kazi ya kusafisha nitakupa kazi. Mwamba akaona bora 9 nenda shika kuliko 10 nenda rudi. Sawa, nitafanya. Mwamba akapewa ajira ya kusafisha. Huyo mchizi akawa ndo meneja anapambana na kibarua chake. Sasa Mwamba leo akiwa amekuja ofisini kwa huyu Mwamba anakuja kusafisha, mara anashangaa Mwamba yupo Google huko. Ana Google namna gani unaweza kutengeneza? Na we kazi unafanya Google, unauliza Google. Mara Mwamba akafungua ChatGPT. Kwa kumbe Mwamba hakuna kitu chochote. Yaani ametumia udhaifu ule dem kwa sababu alikuwa ni mwanamke wake. Kamzugazuga maneno mengi. Dem naye kaingia kwenye mkenge, kampa bwana yake kazi, alafu bwana yake hakuna kitu, ni sifuri. Muda huu Jose Daniel akiwa anafanya usafi kakutana na ile pisi. Leo ndo mara ya kwanza anakutana nayo hapa. Wakaanza kuzungumza, na kuona umepata kazi. Nasema yes nimepata, japo sio kazi nilokuwa nataka. Kaambia nashukuru sana kwa siku ile ulinisaidia sana. Kiukweli wewe ni mtu mwema sana. Jose Daniel naye akafurahi sana kukutana na huyu bidada hapa, na Mwamba akaona sio mbaya, ngoja tupambane. Mchizi ameshaandaa tayari hiyo ripoti yake, akaipeleka kwa bosi kuwa bosi, vipi kama mchongo ukiwa umeandaliwa kama hivi? Bosi akamwambia sio mbaya, nitaupitia alafu nitakupa majibu. Anamaliza anakutana na kile kidem chake, vipi? Bosi anasemaje? Na umeandika vizuri. Jamaa akamwambia unashaka nini? Mimi ndo mkali wa hizi kazi na nimeandika vizuri, uwezi amini. Bosi ni lazima ataipenda. Demo akamwambia kuwa makini. Endapo kama utaleta mapepe ujue tunafukuzwa wote kazi hapa. Mimi nilokuajili na wewe. Jamaa akamwambia usiwe na shaka. Mimi nimenyoosha kila kitu, hautaamini kitakachotokea huko mbele ya safari. Sasa bosi anaanza kupitia sasa kile ambacho ameandikiwa na huyu Mwamba. Bosi anashangaa. La mbele la nyuma havieleweki, yani vitu vimevurugana. Kila akishika hizi karatasi anaona ni utopolo tu, hakuna kitu chochote kimeandikwa. Yaani anaona viola tu. Bosi akaona toba, akatupa hii karatasi. Wakati anaitupa, Jose Daniel alikuwa anaingia huko. Bosi vipi? Bosi anasema samani, sijamaanisha kukupiga na hizi karatasi, lakini nimevurugwa sana, sijategemea kitu ambacho nimekiona. Ikabidi aanze kuzungumza na Jose. Jose akawa anamwambia kiukweli ninaweza kukusaidia. Bosi anasema utanisaidia nini? Jose anasema nitakusaidia kama niliweza kukusaidia kesi ya viatu. Chochote ambacho unakwama mimi naweza nikakusaidia. Kwani shida iko wapi? Bosi akamwambia malengo yake na mipango yake ambayo kimsingi anataka kuifanya kwenye kampuni yake na aina ya watu anataka kushirikiana nao. Lakini amefeli kwenye namna ambavyo hii proposal imetengenezwa. Anaamini kabisa itaenda kumkosesha mchongo ambao alikuwa anautafuta kwa muda mrefu sana. Jose Daniel akamshauri udem kuwa mimi ndipo kama utanipa nafasi na uwezo wa kukusaidia na nikakuandikia kitu ambacho kila mtu akikiona atatamani kufanya kazi na wewe. Binti akamwambia sawa, hebu pambana tuone. Akaenda kukaa kwenye mashine ya poo na akaanza kuchakata hiyo kazi. Mwamba aliichakata kinoma mpaka usingizi ukampitia. Kumekucha asubuhi, ile poo anakuja ofisini kwake. Anamkuta Jose amelala hapa kwenye kiti chake. Wewe unafanya nini kwenye kiti changu? Ulikuwa unafanya nini? Mwamba akashtuka, kweli samani. Akamwambia usisubutu tena. Ulikuwa unagusa nini? Ulikuwa unatumia kompyuta yangu, si ndio? Mwamba akaanza kuogopa, unajua. Toka kwenye meza yangu. Ikabidi Mwamba abebe hizi faili zake na aondoke hapa. Mchizi alimtizama kweli, akamkata jicho na akamwambia huyu ni msafishaji tu, inabidi uzingatie kazi yako ile kuleta hapa. Mwamba akamwambia wewe naye pia ni meneja, pia inabidi uzingatie kazi yako maana na wewe naye pia unafeli. Malaki kidemke akamwambia Jose Daniel, endapo kama utaendelea na tabia hii ujue kabisa tutakufukuza kazi muda si mrefu. Mwamba akamwambia bwana mwenyewe nimeshachoka hizo kazi za kusafisha, so kama unataka kunifukuza nifukuze tu sasa hivi, hujachelewa. Muda si mrefu bosi akamfuata Mwamba na akaja kumwambia kuwa wale wageni wanakuja leo, hakikisha kabisa usije ukafanya upuuzi kama ulionipa jana, nisije nikalikosa hili dili, kiukweli tutaachana vizuri, naomba ufanye kazi yako ipasavyo. Mwamba akaona hapa moto utamwakia muda si mrefu. Ikabidi amtafute Jose Daniel. Akamwambia bwana sikiliza nikwambie, naamini kabisa taaluma yako ni kubwa kuliko ya kwangu, hili nimeshalijua, naomba unisaidie kaka, hapa naomboka, yani muda si mrefu natia ushuzi hii kampuni, naomba unisaidie kaka. Jamaa akamwambia nikusaidie kitu gani? Mchizi akachukua kitambaa chake akamwambia kaka mimi nitakusaidia kusafisha hapa, nisaidie tu mimi nisije nikaumbuka hapa, tayari hapa nishakunya, nisaidie kaka kuzoa hii. Akamwambia hakuna kitu mzee, weka pambane, wewe si meneja akafanye kazi yako. Muda si mrefu baba au wageni waliokuwa wanasubiriwa tayari wameshafika hapa, wanachotaka kukisoma sijui kama kimeshaandaliwa. Jose Daniel naye yuko busy anajifanya tu anasafisha hapa, maana anajua muda si mrefu ya ibovu hapa linapasuka. Wabosi walivyofika hapa, mmefikia wapi? Bila shaka mmeshajiandaa vizuri, hebu mtupe huo mpango kazi wenu tuusome. Mwamba akamkurupua huko, lete mpango kazi. Mwamba akaja na mpango kazi wake, ajiamini kabisa. Bosi alivyoushika kutaka kuusoma anaona toba, mbona aviola
hakuna chochote kilichoandikwa hapa, anaona ni bonge la dada tu, akaona toba, huyu mtu ni wa wapi huyu? Ametoka wapi? Mbona ni mpumbavu kiasi hiki? Hivi ni nini hiki nitakachompa huyo mzee? Ikabidi aanze kumwambia bosi, unajua tulikuwa tumeandaa lakini vitu havijakamilika. Hataki kabisa kumpa huyo bosi hii faili ili aweze kulisoma aone mipango ya hii kampuni namna gani imejiandaa kufanya kazi na hao wawekezaji. Ikabidi Jose Daniel amnongoneze huyo bosi, angalia hiyo kuna faili hapo jekundu hilo. Mpe hilo jekundu hilo limenyooka kabisa. Bidada akaona hili kweli. Ikabidi alichukua ile jekundu asema bwana ndio hili hapa, mpango kazi ambao ulikuwa unataka ni huu hapa, hata hajalipitia wala nini. Ikabidi ampe tu mzee haraka haraka. Mzee akaanza kusoma bwana. Alivyosoma akaona yes, hiki ndio kitu tunachokitaka. Sasa nataka tujue tunaendaje kunufaika kutoka kwenye huu mchongo. Mwamba akaanza kutoa maelezo. Sasa sio yeye aliyeuandaa. Maelezo yakaanza kupinda. Demo akasema sio wewe bwana uliandaa. Hebu Jose Daniel njoo utoe maelezo huko, maana usije ukatuchanganya hapa, tayari ushatuchanganya. Bosi anashangaa tu, kwani ni vipi hapa, mbona amueleweki? Jose Daniel akakaa kwenye steering, akaanza kutoa maelezo namna gani ama kampuni anaweza akanufaika. Asilimia ngapi utapata, hasara gani hautaingia. Na endapo kama tutashirikiana kwenye huu mchongo, namna gani kila mmoja ataenda kukua kuwafikia wateja wake. Bosi akaona yes, hiki ndo tulichokitaka. Sasa imekuaje una mtu kama huyu alafu umemwajiri kama mtu anayefanya usafi, wakati ni mtu ambaye ana deserve kabisa kukaa kwenye nafasi kubwa akaisaidia kampuni. Unajua zikawa nyingi kweli. Mzee akasema ni vyema watu kama hawa ukawaweka sehemu za juu ili wakasaidia kuokoa kampuni, maana unakoelekea binti ulikuwa unakanyaga. Mwamba akawa ameondoka. Wakabaki hapo wanatazamana mtu na demu wake. Ikatoka kauli moja, hauna kazi, ushafukuzwa kazi. Bidada naye akageuka akaondoka, akaambiwa hamna kazi yote, pumbavu, mfuate bwana yako muende huko. Jose Daniel akabaki hapa na bosi wake. Bosi anamwambia asante sana, umesababisha nimeupata huu mchongo. Hakika wewe una msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu Jose Daniel. Hebu tubaki hapa tupambane. Na huu ndo mwisho wa huu mzigo sasa. Na hii si kwa Jose Daniel tu. Kuna watu wengi sana humu mjini, yani wamekalia nafasi ambazo kuna wengine wako chini walistahili kukaa pale juu. Sasa kinachotokea unajua ni nini? Hautaamini namna gani unavyofanya vimeo vya bosi wako, alafu bosi wako ana uwezo mdogo kuliko wewe. Baki na mimi, naitwa John na hii hapa ni Movie Bank. Tuheshimu tu nafasi za watu. Kama unaona sehemu ufiti, kuwa mkweli tu, hapa sifiti. Kubali kuheshimu tu uwezo wa watu. Kwani nini? Bye bye.